Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na mdongo hashinu ni makinishe wa Komor ho jimifuha wa wonti pia rawajihunda wa hundani rawajihunda wa bonze ni makinishe emadhamana wa Komor ikawo wa wanawana hao wajihunda wa makatiano harmamiso mo harmanyi yashi ni makinishe ni ukaya hamani namna mzidungao lebade ikawo ngal jihunda wa harmanyi yashi harima lejera la hube harima wa mji wa Wuhan alhamdulillah rabbil alamin kabati mana Komori hamundani badelinu arombo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watikia mana Komori ujoparisiwa nileba delini. Tudini makimisheni ukara ya ambasadi ya Komori wazima nishama shahuana wa Komori ngari tundao wana wa Komori kaunga jihunda au harimale jeralinu rishindi rinjaharma mawasiliano dasini wana wa Komori kaunga jihunda au harimale yashini kami iliri tunde rijue hali ya hao haritena ngari wanikao zi information kaunga rinikao lima dhamana wahunushini ili washinde wana wakomori wajihunda wotijubani wachipue neleba delinu litsi wa Paris. Rinjia harima mawasiliano daima dasine mavama wahe province yinu ya Hubei ngari tundao retsahare jua enamna zinongozi liyo haukaya emavamana wanu warende the hadari zonti pia kwa jaka jitadinchashi warende the hadari zoshida wa wani ile badelinu litsi shupie wangwasaya abenge hamara ya sana gamdo bahati inu nishukurie serikali ya Komori yatendelwa ni rais wa daula mheshimiwa Azali Asumani haukaya ngwao mobilize neze nongozi inu ngwazidungao hangao hautunda ili wajue emana Komori enema ya yeshio baada lebade linu ulija ngamshukurio hamara ya sana waziri wa habari izobonze son excellence Swef Mohamed Elamin haukaya ngasahari mawasiliano daima dasinaye hauritunda yejue izorafanya ni namna ikao zenongonga zendele yao iliri shinde ritunde wa Komori kami kama wajihunda wabo ntijubanu shinde riwanike zila mesure ikao zirengwa ne mavama na wahenzi yashini ili wanasioni wa Komori wachipue na bari hamandalinu insha Allah kabati mana Komori ujuhunda libwa delinu kama wabenze abangenga makini shaoni ni wa Komori hoji mfano wonsi pia mkemakini haukai daula ya Komori hiyo warengeze ze hazard za hao warengeze azma za hao yotunda emana Komori ujihundo mtijubanu ngari shukuri yao yensi yashin nani mavamana wa hensi yashin haukaya kwa tuna jitihadi mchashi yokaya warengeze ze dhamana za hao no wana kabisa waliunu uti ene harima ensi inu ili wa kiamani na usalama harimu wa mikao wa jihunda au harima ensi inu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.